thou womb Jacob, and ye men of Israel, I will help thee, says the Lord, and thy Redeemer, the Holy One of Israel. Msiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume, kwa wakuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hautawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia usiogope. Mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Let's pray. Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for this wonderful opportunity that you've given unto us, that we may be able to share from the scriptures today. I want to pray for every individual who is watching this program and this telecast. I pray in the name of Jesus Christ that the Spirit of God will be upon him or her to bring a conviction of this message, to bring a transformation in his or her life, in the mighty name of Jesus Christ. I pray that, Lord, you're going to use me as a vessel of honor to deliver your counsel today, in Jesus' mighty name. And all the praise and all the glory and all the honor shall be unto your name. For this I pray with thanksgiving in Jesus' name. Watazamaji wangu, nawe nitazama, siku hii ya leo nitataka kuzungumzia kuhusiana na divine establishment. I want to talk about divine establishment. Uthibitisho wa kiungu. Sehemu ya maandiko mahali ambapo tumesoma ni ujumbe ambao unakuja kwa taifa la Israeli kupitia nabii Isaya. Na anazungumza na wao katika kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu mno. They were going through a hard time, a difficult time. They were going through a challenge. They were going through what we call the Babylonian captivity. Walikuwa napitia hiyo kipindi cha kuweza kuwa katika mateka ya Ubabiloni. And then this message came to them while they were in captivity. While they were there, they were being oppressed. Walikuwa wanadhulumiwa, walikuwa wanateswa, walikuwa wanafinyiliwa, walikuwa wamenyang'anywa haki zao za kimsingi. Na kwa ajili ya hiyo, kulikuwa na kilio kingi kwao. Kulikuwa na mateso mingi kwao. Na wakawa wanamlilia Mungu. Na Mungu kupitia nabii Isaiah akaja akasema na wao ujumbe huu kwenye kitabu hiki cha Isaya, tunaposoma katika sura ya 41 kuanzia mstari wa 10 kuteremka chini. Ujumbe huu wa uthibitisho inakujaje? How do we realize this establishment? How does this establishment come? We'll be able to see it from three ways. Unaweza kuiona kwa njia tatu. Ujumbe huu wa kuthibitishwa inaweza kudhihirika kwa njia tatu. Jambo la kwanza ni njia ya kupata uhakikisho wa kiungu, through divine assurance. When you read the book of Isaiah, chapter number 41, verse number 10, the Bible says, fear not, for I am with you. Fear not, for I am with you. Usiogope, kwa maana mi pamoja na wewe. Neno la Mungu kupitia kinywa cha nabii Isaiah anakuja kutoa uhakikisho kwa taifa la Israeli. Japokuwa wanapitia misukosuko na majaribu, japokuwa wanapitia kipindi cha kuwa katika chini ya utawala wa Babiloni, anakuja kuwapatia uhakikisho kwa njia hii ya kwamba uwepo wake utakuwa pamoja na wao. That his presence is going to be together with them. The divine presence is going to be, ama is going to be the children of Israel. Uwepo wa kiungu utakuwa pamoja na wao.
Ndiyo maana neno la Mungu linasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. God is giving them an assurance of his presence. He's telling the children of Israel, yes, even though you are going through this trouble, even though you are going through this challenge, even though you are going through this pain, even though you are going through this oppression, fear not, for I am with you. Fear not, for I am with you. This is an assurance of divine presence. Brothers and sisters, when the Lord speaks to you of his presence, you are guaranteed of victory. Wakati Mungu anapokuhakikishia uwepo wako katika safari yako, wakati Mungu anapokuhakikishia uwepo wako katika maisha yako, haijalishi ugumu, haijalishi ugumu, haijalishi uzito, haijalishi changamoto iliyopo, kwa sababu kile ambacho ni cha maana na muhimu sana ni kwamba uwepo wa Mungu u pamoja na wewe. Hebu ukitazama kwenye kitabu ambacho ni cha Kumbukumbu la Torati, the book of Deuteronomy, chapter number 31, verse number 36. What does the Bible say in the book of Deuteronomy, chapter 31, verse number 6? The Bible says, be strong and of good courage. Fear not, nor be afraid. For the Lord thy God, he it is that does go with thee. He will not leave thee, nor forsake thee. The word of God came to bring an assurance to the children of Israel when they were about to cross the river Jordan to go into Canaan, the promised land. You all know the story of the promised land, whereby God had promised the children of Israel that he's going to give them a land that was flowing with milk and honey. And remember, Moses had sent 12 people to go and spy the land. And when they came back, 10 of them came with a negative report. They said that the people who were dwelling in the land of Canaan were not just ordinary people, were not just more people. These people who were living in the land of Canaan were giants, were huge people. They were living in fortified cities. They were mighty men of war. And when they came with this report, the nation of Israel were fearful. Waliingiwa na wa. Than that difficulty. He's greater than that problem. Fear not, because of the presence of God. Brothers and sisters, it is not only the children of Israel who are assured of his presence. Also, even us as Christians and believers, we are assured of his presence. When you read the book of Matthew, chapter number 28, verse number 20, the Lord is giving us this assurance that is going to be together with us always until the end of age. Atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. He is going to walk with us no matter the difficulty. He is going to walk with us no matter the problem. He is going to walk with us no matter the darkness that is hanging around us.
He's going to walk with us no matter the situation, how hard, how difficult it is. God is assuring us of his divine presence. For the children of Israel who are in captivity, for the children of Israel who are in exile, God is saying to them, fear not, because I'm going to walk with you. Even for us today, even for you, my viewer today, the Lord is speaking about assurance of his presence, that no matter what, I will walk with you. No matter what, I will walk with you. The year ahead of us, 11 months ahead of us, it will be full of ups and downs. Itakuwa na milima na mabonde. But brother and sister, I want you to remember this word, that no matter what you go through, no matter the pain, no matter the problem, no matter the challenge, the presence of God is assured for us, those who are called by his name. This assurance does not only come in the form of divine presence, but it also comes in the form of divine strength. Sio tu kwa kupitia uwepo wa Mungu, bali pia kupitia nguvu za kiungu. It's not only about divine presence, but also divine strength. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Divine strength. Brothers and sisters, look at what the Bible says in the book of Isaiah, our text, Isaiah chapter number 41, verse number 10. It says like this, fear not, for I am with you. Be not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. Yes, I will uphold you with the right hand of my righteousness. Neno la Mungu linasema namna hiyo kwenye mstari huo wa 10, usiogope kwa maana ni pamoja na wewe. Usifadhaike maana mimi Mungu wako nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakusaidia. God is saying here that I will help you. I will strengthen you. I will strengthen you. I will strengthen you. Brothers and sisters, when you find yourself in a similar challenge, like the one the children of Israel were going through in the Babylonian captivity, what you will need most is the strength of God. Kile utakachohitaji sana ni nguvu za Mungu. Ya kwamba Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu katika hiyo magumu, katika hiyo majaribu. You need the strength of God. And that is why God came to the nation of Israel through prophet Isaiah and he said, fear not, for I will strengthen you. I will strengthen you. Brothers and sisters, what does the Bible say in the Philippians chapter 4, verse number 13? Neno la Mungu linasemaje kwenye kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 na mstari wake wa mstari wake wa 4 inasema 13. Kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 na mstari wake wa 13 inasema namna hii, I can do all things through Christ who strengthens me. Naweza mambo yote kupitia nani? Kristo Yesu anitiae nguvu. When the Lord empowers you, when the Lord strengthens you, you will be able to overcome every given challenge that is ahead of you. Because it is not about your power, it is not about your strength, it is about the strength of God. It is about the power of God. It is about God strengthening you to be able to overcome that given challenge. 1 year ahead of us, brothers and sisters, let us trust upon God. Let us put our faith in God because it is he who empowers us. It is he who strengthens us. Ni yeye atutiae nguvu. Anatutia nguvu kushinda majaribu. Anatutia nguvu kushinda magumu. Anatutia nguvu kushinda magumu. Anatutia nguvu kutitia nguvu kushinda magonjwa. Anatutia nguvu kushinda upinzani. Anatutia nguvu kushinda every kind of opposition that comes our way. It is God that empowers us. 2 Corinthians chapter number 12 verse number 9. Kitabu cha Wakorinthio wa pili sura yake ya 12 na ule mstari wa 9. 2 Corinthians chapter number 12 verse number 9. Inasema hivi, and he said to me, my grace is sufficient for you. My strength is made perfect in weakness. You know, you see, here the servant of God, tumishi wa Mungu Paulo, anapitia majaribu, anapitia shida,
anapitia uchungu, anapata mateso, na anamwambia Mungu niondolee hii. Anaambia Mungu niondolee hii miba. Anaambia Mungu nitolee hii majaribu. Anaambia Mungu nitolee ugumu. Lakini badala hiyo iondolewe, Mungu anakuja anamjibu anamwambia neema yangu inatosha. My grace is sufficient for you. My strength is made perfect in weakness. Hallelujah. My strength is made perfect in weakness. Ya kwamba ukiwa mnyonge, ukiwa mdhaifu, Mungu anakuja anakutia moyo, anakutia nguvu, anakutia nguvu, anakutia nguvu. Chana wa leo niko mahali hapa kuachilia neema kwa maisha yako. Wewe ambao unasikia umefinyika, wewe ambao unasikia uko chini, wewe ambao unasikia kama safari imekuwa ngumu, niko hapa kukuombea neema. Niko hapa kukuombea nguvu. Niko hapa kukutia moyo ya kwamba neema ya Mungu itatosha kwa maisha yako na Mungu atakutia nguvu, atakimarisha, atakamilisha uwezo wako wa kushinda unyonge huo. Uwezo wako wa kushinda majaribu hayo. Uwezo wako wa kushinda hiyo pingamizi. Uwezo wako wa kushinda hiyo ugumu. Usiogope mpendwa. Usiogope ndugu yangu. Usiogope dada yangu. Fear not my brother. Fear not my sister. Doesn't matter the pain. Doesn't matter the difficulty. Doesn't matter the suffering. Doesn't matter the difficulty that you're going through. I am here to pray for you. I am here to declare the power of God upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Brothers and sisters, it is not just about the assurance of God through divine presence and also divine strength, but also divine help. Pia vile vile kutiwa nguvu ama msaada wa kiungu. It is about the presence of God. It is about the strength of God. It is about the help of God. Divine presence, divine strength, and divine help. Yani, uwepo wa Mungu, yani, nguvu za Mungu, yani, msaada wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the living God. God spoke to the nation of Israel through prophet Isaiah, the book of Isaiah chapter number 41, verse number 10. He told the children of Israel, the nation of Israel, fear not. Usiogope. Why should they be afraid? Because the word of God says in the last part that he's going to help them. He's going to help them. Ya kwamba Mungu anasema ya kwamba nitakusaidia. Naam, nitakusaidia. Yes, I will help you. Yes, I will uphold you with the right hand of my righteousness. I will help you. I will help you. You see, brothers and sisters, when God says to you that I will help you, you can be assured of that help. Unapata uhakikisho wa msaada hiyo. God is not like a man to lie. God is not like a man to say that I will do this, I will do that, then afterwards anageuka anabadilika. No, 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 no. When God says that I will help you, you can be assured of that help. Anaposema ya kwamba atakusaidia, ni kwa kweli atakusaidia, kwa sababu msaada wa Mungu ni wa ukweli, msaada wa Mungu ni wa uhakika. Read with me the book of Psalms, Psalm 46, Zaburi ya 46, inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. God is our refuge and strength. A very present help. A very present help in times of trouble. Praise the name of the living God. Our God is assuring the nation of Israel. And our God is assuring us, those of us who are here today, those of us who are watching us from wherever you are watching from. God is giving an assurance of his help. He's saying that his help is very present in times of what? In times of trouble. Msaada utakaoonekana tele. Sikiza mpendwa. Msaada utakaoonekana tele. Tele. Sio kwa uchache. Sio kwa upungufu. Sio kwa kiasi. Msaada utakaoonekana tele. Tele, tele.
tele in abundance. When? Wakati gani? Wakati gani? Wakati wa mateso. Wakati wa mateso. Were the children of Israel in trouble? Well, oh yes, they were in trouble. They were in captivity. They were under the rule of the Babylonians. They were suffering. They were crying. They had no right. They had no basic things. Kila kitu ambacho ilikuwa chao kilikuwa kimechukuliwa. They were taken away from their homes, from their farms, from their lands. They were taken into a foreign land. So they were suffering. And this is what God is saying through the prophet, that a very present help in times of trouble. A very present help in times of trouble. I don't know whom I'm speaking to today. Could be that you're going through a certain trouble. Waweza kuwa unapitia shida. Waweza kuwa unapitia hali ya mshukoshuko katika maisha yako. Waweza kuwa katika hali ya ugonjwa. Unaweza kuwa unanitazama uko pale hospitalini na unafedheheka katika moyo wako. Unahisi ya kwamba umefika mwisho. I'm here to tell you ya kwamba kunayo msaada wa Mungu ambao unaonekana tele wakati wa mateso. Haijalishi mateso ya maisha yako. Haijalishi magumu ya maisha yako. Haijalishi shida za maisha yako. Haijalishi pingamizi ya maisha yako. Kunayo Mungu aliye hai. Kunayo Mungu aliye na nguvu. Kunayo Mungu aliye na uwezo wa kukusaidia, wa kukuonekania katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana mchana wa leo mafuta ya Bwana I katika kichwa changu. The anointing of God is upon my life to come and speak to someone today who is in trouble, who is in suffering, who is in pain, who is wondering and asking himself or herself, what do I do? Where do I go? Whom do I turn to? Where do I run to? I am here to tell you that the Lord will establish you because of his assurance of his presence, assurance of his strength, assurance of his help. The Lord will help you. The Lord will fight for you. The Lord will stand with you in the mighty name of Jesus Christ. As I read this final word, this final scripture in the book of Proverbs, chapter number 3, verse number 5. The word of God says like this. The book of Proverbs, chapter number 3, verse number 5 to verse number 6. Trust in the Lord with all your heart. Lean not unto your own understanding. In all your ways, acknowledge him, and he shall direct your paths. Trust not in your own understanding. Do not trust in your thought. Do not trust in your ways. Do not trust in your strength. Trust in God. Weka imani yako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu. Na Mungu atakusaidia. Na Mungu atakupigania. Na Mungu atakutetea. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiza leo, sikiza, hii ndivyo Bwana anasema. Hivi ndivyo Mungu wa majeshi anasema, ya kwamba atakuonekania, atakushika mkono. Mwaka huu weka imani yako kwake. Mwaka huu weka tumaini yako kwake. Na Mungu wa mbinguni atapata kukushika mkono. Atapata kuwa msaada kwa maisha yako, kwa jina takatifu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mpendwa, nataka kuchukua dakika mbili ya kuweza kuomba na wewe. Sikiza mpendwa, imani yako sio kwa mwanadamu. Imani yako sio kwa kazi. Imani yako sio kwa kitu kingine. Imani yako weka kwa Mungu. Put your faith and trust in God. And I want to assure you, the Lord will help you. The Lord will strengthen you. The Lord will walk with you in your journey in the mighty name of Jesus Christ. I want to pray with you in the name of Jesus Christ. Nataka kuchukua dakika chache ya kuweza kuomba na wewe. Ulio na hitaji, ulio na mzigo, ulio na magumu, amini Mungu pamoja na mimi katika jina takatifu la Yesu Kristo. I want you to believe together with me in the name of Jesus Christ. Close your eyes and place your right hand on your chest so that we pray together in the mighty name of Jesus. Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because of this moment that you've given unto us to share this word. I want to pray for my viewer in the name of Jesus Christ. Wherever he or she is, I pray for divine empowerment. I pray for divine strengthening. I pray for the presence of God to be with him or her. I pray for the power of God to be upon him or her in the mighty name of Jesus Christ. Wherever there are challenges, I pray for the power
to break over those challenges, to break over those issues, to break over those difficulties. In the mighty name of Jesus, the anointing that is going to break every yoke, in Jesus' mighty name, I pray for healing. Those who are not feeling well, right from the head down to the toes, I speak healing upon your life. I speak healing upon your life. Receive healing in Jesus' mighty name. Those who are bound by various chains of oppression and powers of darkness, I set you free. I set you free in Jesus' mighty name. Receive your miracle right now. Receive whatever you're trusting God upon right now in Jesus' mighty name. I want to pray for you. May the Lord bless you mightily and abundantly in the mighty name of Jesus Christ. You are out there and you're watching this telecast and you want to accept the Lord Jesus Christ as your personal Savior. Kindly believe together with me in this prayer. Amini pamoja na mimi na maombi hii, wewe ambao unataka kuokoka. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Naomba msamaha. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu. Nimeokoka kuanzia leo kuendelea mbele. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen and amen and amen. God bless you. Mungu akubariki sana wewe ambao umeomba maombi hiyo. Tafuta kanisa liyo karibu wewe inayo mafundisho ukweli, mafundisho ya kiungu, ingia pale. Mwambie mchungaji umeomba maombi ya kuokoka na Mungu wa mbinguni atapata kukubariki. Nimekuletea kipindi hii kupitia kanisa letu la Tumaini Bible Church. Tuko katika mji wa Babadogo. Kiweza kupanda gari za Babadogo, shukia stage ambayo inaitwa ya laundry, kuja na hiyo barabara kabaka mwisho wake, utapata kanisa letu liko mahala pale. Tumaini Bible Church. Tunakukaribisha katika ibada zetu za kila Jumapili. Baada yetu ya Jumapili inaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Tutafurahia kukuona, tutafurahia kuweza kuabudu na wewe siku ya Jumapili kwa utukufu wa jina lake Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasupport program hii, unaweza ukasupport kazi ya Mungu kupitia hiyo paybill number unayoiona katika screen yako ambayo ni 247247 and then account number unaweka 530400. Tenarudie tena. Unaweza ukasupport program hii, unaweza ukasupport kazi ya Mungu kupitia Tumaini Bible Church, kupitia M-Pesa, account number, paybill number ni 247247 and then account number unaweka 530400. Na ukifanya namna hiyo, hiyo dhabihu itafika na kazi ya Mungu itapata kusonga mbele. Mungu wa mbinguni awabariki. Jumapili tuna ibada maalum. On Sunday we have a special service, a dedication service. We are going to come and dedicate our prayers, dedicate our goals for 2024. So you are out there watching this program. We want to invite you to come and join us in our service this coming Sunday because we'll be dedicating our goals. Come, write down your 5 goals, bring them on church on Sunday so that we can be able to pray and dedicate those goals, those objectives that you have for 2024. And the Almighty God is going to bless you. Thank you for taking your time to watch this program. We invite you every Wednesday from 1:30 p.m. through Kingdom TV. Stay tuned and God bless you. God bless you. Thank you. Thank you.